Neno la Mungu pia linasema kuna wakati wa kung'oa na wakati wa kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Tena ni wakati wa kung'oa, ina maana kama ni wakati wa kung'oa, ni kung'oa ndani ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kung'oa madhabahu ya giza ambazo zinakuwa zipo ndani yetu, zile ambazo zilitengenezwa toka zamani. Tunajua kabisa miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hivyo ni wakati wa kwenda katika Yesu Kristo ili atusaidie kung'oa madhabahu zilizomo ndani yetu katika mizimu. Hizi ni madhabahu za ukoo ambazo katika hizo madhabahu kuna laana ndani ya mwanadamu. Ndio pale unakuta mwanadamu haolewi, mwanadamu haoi, mwanadamu unakuta hapati kazi, mwanadamu unakuta ni maskini, unakuta mwanadamu ana magonjwa mbalimbali. Sababu ni kwamba iko madhabahu ambayo inafanya kazi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo sio zama zake madhabahu kukaa ndani yako, ni kipindi Yesu Kristo anatakiwa aweke ufalme ndani yako. Tunakumbuka Gideoni aling'oa madhabahu ya baba yake, aling'oa ile madhabahu ambayo walikuwa wakiabudu pale, madhabahu ya mizimu. Hivyo Mwenyezi Mungu akaweza kutawala katika madhabahu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo ndugu yangu, nyakati zimekwisha kubadilika. Wewe ambaye unaabudu mizimu, wewe ambaye unaenenda katika njia za uzinzi, unaenenda katika njia za ufisadi, unaenenda katika njia za uasherati, unaenenda katika njia za uchawi, zama hizo zimekwisha kupita. Tupo katika zama mpya. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo basi Mwenyezi Mungu amekuja katika kipindi hiki, na pia neno lake linasema katika kitabu cha Mhubiri 12 ile mstari wa kwanza kwamba mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku mbaya, utaposema sina tena furaha na hayo. Bwana Yesu asifiwe. Tena hapo ambapo unakuwa ndugu yangu una nguvu ukiwa wewe kijana, mtafute Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa sababu kuna siku hizo nguvu ulizonazo katika ujana zitaisha zote. Hivyo ujana wako ni matokeo ya uzee wako. Hivyo wewe kijana, chunga sana wakati ulio nao. Wakati ulio nao usije ukautumia katika kutenda dhambi. Wakati ulio nao usiende kucheza kamari. Wakati ulio nao usiende kushabikia nyimbo za dunia. Wakati ulio nao usiende kufanya uzinzi. Wakati ulio nao usiende kufanya matukano. Wakati ulio nao nguvu zako usizitumie katika mambo ya uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo nyakati hizi ni nyakati za mwisho, na ndo agano jipya tunalo, agano la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ndilo agano la mwisho. Na maana hichi ni kizazi cha mwisho, hakuna kizazi kingine ambacho kitakuja. Hiki ndicho kizazi cha agano la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hivyo ndugu yangu, tambua mwana wa Adamu yuaja. Usije ukapishana na wakati ndugu yangu, wakati ndio huu. Hivyo ambao unaishi katika wakati mwingine, tambua wakati mwingine ni wakati wa shetani, na maana shetani hakujui wewe na asili yako. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anakujua. Hivyo basi zama za kale ni zama za shetani, ndizo zama za ujinga. Ina maana kama unaenda katika dhambi, katika uzinzi, katika uasherati, katika matukano, katika kudhulumu watu, katika rushwa, katika kuua watu, katika uchawi na mambo mengine, ujue upo zama za zamani. Ina maana wakati wako umesimama. Tunatambua kwamba mwanadamu anaanza kuhesabiwa pale ambapo anakuwa ndani ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wakati mwingine hakuna, ndio wakati wa zamani ambao ni wakati wa dhambi. Wakati wa mwanadamu anapozaliwa upya na kuwa kiumbe kipya, ndio wakati wake sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo basi ishi katika wakati huu wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa sababu ndio wakati wako. Utakapokuja Mwenyezi Mungu atakapoleta wakati mwingine, ndugu yangu, ni wakati wa adhabu ya milele. Bwana Yesu asifiwe.
tena. Baada ya kusema hayo, sina mengi zaidi kusema. Mwenyezi Mungu awalinde wote.